wakati ule Yesu aliweza kusulubishwa, wakati alipozimia, maandiko inasema na yote yalifanya nini? Yalikwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile alipokifanya duniani aliacha kama amekamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na sijui wewe kile alituachia duniani tuweze kufuata, sijui kama wewe umeweza kukifuata. Jina la Bwana lipewe. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Ni wakati wako ukaandalie moyo wako ukaweze kujua huko duniani kwa ajili ya mwanadamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hivyo ndivyo maandiko inasema katika kitabu cha Yohana 1:13. Huko duniani kwa ajili ya mwanadamu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ukaweze kujua Yesu Kristo akakuteua na akakuita katika duniani uweze kukaa katika mapenzi yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Na uweze kukaa katika njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni wakati wako ukaandalie moyo wako, na ni wakati wako ukaweze kutimisha ahadi za Yesu Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni wakati wako tukatimishe maagizo ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukae kama mapenzi ya Bwana na tukae kama njia zake. Na tutembee kama mapenzi ya Yesu Kristo. Tutembee kama watu waliookoka. Tutembee kama watu wanayemjua Mungu. Tutembee kama watu wanayejua mahali wanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu akasema yamekwisha. Ni nini imekwisha katika dunia? Kwa maana ametufundisha kila kitu. Kwa maana ametufundisha kumjua huyu Mungu. Kwa maana ametufundisha kupenda wale wengine. Kwa maana ametufundisha ambaye kusamehea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ya mioyo yetu sisi tumekuwa watu walio na roho mbaya, watu walio na chuki, watu hawamjui Mungu, watu wanaenda na mienendo yao.